36 mwezi wa 3 saa 6:45 huko Lashes Touch Shop iliyoko Service Center uliweza kuzuia vurugu kwa kutukana mtu mmoja ambaye anaitwa Mary ndani makoma kufundisha kwamba yeye ni malaya ulikuwa na sema kwa utamua pia na mambo mmoja unakata kutaka la pili ilikuwa mali tarehe 26 hiyo huko Lashes Touch Shop iliyoko Service Center kinyo za sheria uliweza kuharibu simu moja ya iPhone 7 ya Mary Dan Mkoma. Ni ukweli ama ni